Baba wetu Askofu, the Right Honorable Speaker, mzee wetu Baba Dominic na familia ya Wetangula, viongozi wote wenzangu na wananchi wa hapa Bungoma, hamjambo. Bungoma mulembe. Mwami Yesu yusomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi tufike hapa leo katika sherehe hii ya mwisho ya mama wetu Ann, tukimuenzi, tukisherehekea maisha yake, na sote tukiwa tumekuja hapa kama marafiki, mandugu na watu ambao wamekuja kuomboleza na family hii ya mzee Dominic. Poleni sana familia ya mzee Dominic. Poleni sana marafiki, majirani, watu wa Bungoma, kwa sababu huyu mama alikuwa sehemu yenu na leo hayuko pamoja na sisi. Tukubali ya kwamba kweli tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi, na ndio leo hayuko pamoja na sisi. Nataka niseme pole tena kwa watu wote wa Bungoma hii, hasa mzee baba yetu Dominic, ambaye amesema mwenyewe, tulikutana na yeye kanisani na akaniambia, wewe kijana, nasikia unaomba kiti ya urais. Mimi nitakupatia kura yangu na nitakuombea Mungu. Asante sana mzee. Kura yako ilifika mahali ulikuwa unataka. Na mimi najua ya kwamba huyu sweetheart wako haukumwacha nyuma. Pia na yeye alinipigia kura. Nasema asante sana. Katika sherehe hii ya mwisho wa mama, mimi nataka nishukuru familia ya Dominic na nimshukuru mama Ann kwa kutuzalia marafiki na viongozi katika taifa letu la Kenya. Sisi ambao sio watoto wake wa kuzaa, alitubariki na marafiki. Mnajua ya kwamba Moses Wetangula is a partner and a friend, na familia yake mzima tumetembea safari ya siasa na urafiki kwa pamoja. Kwa hivyo mzee na mama huyu aliyelala hapa, nasema asante sana. Kama taifa vile vile tunashukuru wewe mzee na huyu mama kwa kuchangia katika uongozi wa taifa la Kenya. Leo tuko na spika wa bunge la kitaifa, mwenyekiti pia wa Parliamentary Service Commission, na pia rais wa speakers wetu wa Afrika Mashariki, huyu Moses Wetangula. Tunasema mzee, asante sana kwa kutupatia huyu shujaa. Tunafanya kazi pamoja na yeye. Hapa pia tuko na team Wanyonyi, member wetu wa parliament kule Nairobi, na watoto wengine wa jamii hii wanaotusaidia katika uongozi wa taifa la Kenya katika vitengo mbalimbali. Tunasema asante sana, na tunamshukuru mama kwa ile kazi amefanya kulea hawa watoto wake, wakawa marafiki zetu na wakachangia katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Vile vile nataka niseme huyu mzee ametuongelesha hapa kama baba. Akatuambia tusiwe
wale pombe. Na ni mzee ametuongelesha hapa, tuwe na taratibu na kiasi. Asante sana mzee. Na ametueleza alikuwa na watoto 15 na mama moja, alafu 15 na mama mwingine. Akasema yeye ni ndume. Na kule katikati kuna mapacha, na sio mara moja ama mara mbili. Kweli nakubali kwamba huyo sio mzee rahisi. Wengine wetu tumejaribu lakini hatujafika hapo kwa mapacha. Hata huyu Wetangula ameng'ang'ana lakini hajafika. Na ili kustahimili mzee wa bidii na nguvu kama huyu, inamaanisha huyu mama pia alikuwa si mchache. Kwani nyinyi mnafikiri watoto 15 ni kazi rahisi? Hawa kina mama wetu hawa saa hizi ukifika watoto 3 wanaanza kusema bwana, mambo hii imetosha sasa, hakuna maneno. So tunamshukuru mama, na pengine kama mama angefunga break mapema hatungekuwa na hawa wangwana. So tunashukuru sana, tunasema pongezi, and we want to congratulate mom even in this final journey, for being a great patriot of our nation, for standing up for her family, for bringing up a family that has grown to make a mark in Bungoma, make a mark in Kenya, and also elsewhere. Tunasema pongezi sana. That is why we have come here. Mambo mengi yamezungumzwa hapa, na nimeona marafiki zetu kutoka nje ya Kenya kidogo wameshangaa kwamba huku kwetu cheche ni nyingi, maneno ni mengi, mpaka wakashangaa hii dunia inakaa namna gani. Sasa nyinyi waheshimiwa ndio mjue, this is the country I run. Na hii mambo yote hii, I am supposed to make sense of it and to provide direction how we are going. Na kila mtu hapa is right in his own way. Huyu anasema hiyo, mwingine unafikiri huyu amesema ukweli. Alafu huyu mwingine anaongea, unaona ala, kumbe iko ukweli mwingine tena. So hivyo ndivyo mambo yalivyo katika taifa letu, lakini mimi nataka tuulizane kama Wakenya. Tafadhali, demokrasia ni kitu mzuri sana, tuisherehekee, lakini pia tuwe na kiasi, isipite viwango ambazo zinaweza kuharibu amani na utengamano katika taifa letu la Kenya. Because friends are watching, partners are watching, investors are watching, many other people are watching what we are doing. So inabidi tuweke maneno kwa kiasi, hata kama ni kutofautiana, kwa taratibu na kwa heshima, ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Nakubaliana, najua mzee Dominic amezungumzia hapa maneno ya maendeleo kuhusu shule ya Kisiwa hapa. I know it very well. We've done some things about that. Governor, Senator wenu ameongelea kuhusu mambo ya maendeleo. Governor wenu amesema kuhusu mambo ya maendeleo. Katika sherehe kama hii ambayo mama amechangia sehemu kubwa katika maendeleo ya taifa letu la Kenya, mimi sioni kama kuna makosa tukisema vile tunaweza kupeleka mambo ya maendeleo mbele.
ile maneno ambayo haifai ni mambo ya uchochezi na fitina, kwa sababu mzee huyu Dominic hajafanya makosa kunieleza ya kwamba kuna shule mahali ya technical training ambayo itasaidia sio vijana wake, vijana wa Kenya wengine wengi, na inahitaji usaidizi kiasi fulani. Nataka nikuhakikishie mzee, tayari nimeamrisha wizara wataanza kupanga. Kuna taratibu lazima ifuatwe. Nimewaambia waanzishe hiyo taratibu ndio tuweze kujua kama Technical Training College yetu ya inaweza kufika kiwango umeniuliza, na kama haifiki kwa kiwango umeniuliza, tutaona vile tutaisaidia kwa infrastructure na mambo mengine ndio ifike hiyo kiwango umeniulizia. Pia niwaambie viongozi wenzangu hapa, mambo mliouliza, mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu. Najua huyu mama aliyelala hapa na huyu mzee Dominic wangependa kujua ile kura walinipatia, hiyo mpango imefika wapi, na kati ya hayo mambo ni haya viongozi hawa wamesema, na niwahakikishie nitarudi hapa Bungoma. Kawaida yangu nilale hapa siku chache, tupangane mambo ya maendeleo ya Bungoma County. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapatie tu taarifa fupi, kwa sababu unajua kuna watu hawa wa uchochezi ambao hawataki tuseme mambo ya maendeleo kwa sababu wanataka kuendelea na uchochezi na fitina na uongo. Na unajua tulikuwa hapa Kenya. I took a firm decision when I took over. I said that we must stop extrajudicial killing in Kenya. I took that firm position, and I did not just say it, I took steps. Nikasema the operational budget, the financial independence of the National Police must be removed from the office of the President, ipelekwe kwa Inspector General, so that the police service, being an independent institution, can make independent decisions on investigations, on prosecution, and on maintaining the rule of law. Mine and my administration is to provide policy, and we have made it absolutely clear that any criminality must be investigated, whether undertaken by citizens or criminals or undertaken by the police. It must be investigated, and we must get to the bottom of any criminal activity in Kenya. That is my direction. I will repeat it again. That will be the way we are going to run the affairs of our nation. And anybody in breach must live with the consequences of the law. And the law must apply not in a selective manner, to keep everybody on the right side of the law, because the rule of law is what underwrites our democracy. Kwa hivyo, hiyo ndio kazi ambayo lazima iendelee, na hatuwezi kurudi nyuma pale mahali Wakenya walikuwa wanapatikana ati kwa mito wameuawa. Wakenya sijui 30 na ngapi kule Yala, Wakenya sijui ngapi 20 na ngapi kule Tana, sijui wapi, sijui tuko na containers, Wakenya wanauawa wanapelekwa kwa National Park. That will not happen under my administration. So, and
the police must do what they have to do. Haya tumesema sisi wote. Matusi kweli ni mengi huko kwa mitandao. Matusi ni mengi. Wanatukana huyu, wanatukana yule, wanatukana mwingine. Hawa wanaotukana huyu leo, kesho watatukana askofu, kesho ingine watatukana wazazi wao, kesho ingine watatukana mwingine. We need as whole of society approach to make sure that we have a nation that is measured, that our democracy does not become chaotic and abusive, and does not become democracy that undermines the rule of law. So tuendelee namna hiyo, and I can say without any fear of contradiction that my administration will keep to the law, and everybody must respect the law, because that's how we are going to sustain our democracy. Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. IG, Deputy IG Bwana Masengeli yuko hapa, DPP ndugu yangu Igonga they are here. They know what to do. They run independent institutions, but we will support them to make sure that Kenya continues to be a country under the rule of law. Ile kitu ambayo haifai katika mazishi kama hii ni uchochezi. Kabila hii imebaguliwa, kabila ile imebaguliwa, hawa wamebaguliwa, na ni uongo. Maneno tu unaunda hapo na ukora ambaye haisaidii mtu. So let us be measured in the things that we claim and the things that we say that have no basis. Mimi nataka niwaambie hivi. Mbali na hizi siasa mingi, mitandao, porojo, na wauliza wa Kenya, let us focus on the things that will transform our nation. Lazima tulenge mambo ambayo yatatusaidia kama taifa tupige hatua ya kwenda mbele. The education of our children is very important. Our children are a blessing given to us by God. And their education matters because education equalizes the fortunes of all our children, irrespective of the background, the community they come from, the faith they profess. We are all equal when we get the right education. Na ndio sababu kwa miaka miwili nimefanya mambo matatu ya muhimu kuhakikisha kwamba elimu ya watoto wetu inasonga mbele. Jambo la kwanza, tumeweka laini ile shida ilikuwa kwa CBC. Wazazi wengi walikuwa wanashangaa hii CBC italeta shida. In fact, watu wengi walikuwa wanasema hii CBC tuifutilie mbali. But tumeinyorosha vizuri. Niliweka task force ikatupatia mapendekezo, hizo mapendekezo tuka implement. We have straightened CBC. Number 2, we are closing the gap kwa walimu. For the first time in the history of Kenya, we have hired 76,000 teachers to teach our children. And number 3, ile shida ilikuweko katika universities zetu. Almost 20-something universities were almost closing because they were bankrupt. We have rolled out a funding model that ensures that no child in Kenya is left behind and no university is threatened with closure. On education, we are on a sound footing. Hawa wachochezi hawataki kusikia hiyo. Wanataka tu kuendelea kwa mitandao na fitina. Jambo la pili, kilimo. Na nasema hivyo kwa sababu mzee baba yetu Dominic ni mkulima. Huyu mama alikuwa mkulima. In fact, aliwacha kusomesha ili arudi nyumbani achunge watoto wake na hakikisha kwamba wako na chakula. Hawa watu wachochezi hawataki kuambia, hawataki kusikia mbolea ile ilikuwa 7,000 sasa ni 2,500. Na hata mwaka huu as we talk, ile mbolea wakulima wanakuwa na ngojea sasa
mbolea tayari iko kwa store inangojea wakulima. That is the truth. Hawataki kusikia hawa. Jambo la pili, mambo ya miwa ilikuwa na shida kubwa sana. Tulikuwa tunaagiza sukari mwaka nenda miaka rudi. Tunashukuru Mungu kwa ile mpango tumeweka. Wakulima wamezalisha miwa kwa ekari 1,200 zaidi, na ndio for the first time this year Kenya did not import sugar because our farmers are doing a great job. Vile vile tumekuwa tukiagiza mahindi kutoka nchi zingine. Mwaka huu wakulima wetu walifanya bidii. As I talk to you, tuko na stock ya mahindi 42 million bags going into the future. Na saa hii tunarudi tena kupanda. We are growing our agriculture. We are making sense to the farmers. Maziwa iliyokuwa inauzwa shilingi 35 kwa kilo, sasa tunauza shilingi 50. Wakulima ambao ni wafugaji wanasonga mbele. Tumesema pia tunataka kusaidia wakulima wetu. Vile tunasaidia wakulima wa chai, vile tunasaidia wa kahawa, vile tunasaidia wa mahindi, pia na wafugaji wetu tunataka pia tuwasaidie katika kucontrol disease. Na nimesema serikali itatoa msaidizi, lakini sio walazima, usaidizi wa chanjo ndio tuweze kuondoa magonjwa. Lakini kuchanja ng'ombe yako ni uamuzi wako. Ukitaka ng'ombe yako iendelee na magonjwa, Mungu akusaidie. Ukitaka ng'ombe yako tuchanje tuondoe magonjwa, tushirikiane ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Hapa Bungoma ni county ambayo cash crop yake ya muhimu ni sukari ama sugarcane. Mesikia tumeweka mambo hapa Nzoia, tuko na shida kidogo na kotini. Nikimaliza hiyo kesi kotini, na mimi nataka niwaulize wale wako kotini wajue ya kwamba hawa wakulima wanangojea vile tutabadilisha usimamizi katika kampuni zetu za sukari ndio wakulima wapate faida. Na msimamo niliosema ni kwamba number 1, lazima kampuni ilipe wakulima kwa muda. Number 2, ilipe wafanyikazi. Na number 3, tulipe bonus kwa wakulima wa miwa. Mimi nimetangaza, nilikuwa juzi Kakamega, kwa sababu tayari tumemalizana na kampuni ya Mumias. The first time farmers will get bonus ya sukari ni mwezi huu, sio mwaka huu, this month, hapa Mumias. Nitakuwa pale mwenyewe to supervise, kwa sababu tumeweka pesa ile ya leasing na hizo zingine, ndio tuhakikisha kwamba the same way we pay bonus kwa wakulima wa chai, the same way we pay bonus for other farmers, we must also pay bonus kwa wakulima wa miwa. Na hiyo sasa tukimalizana na Mumias, hii kesi ya hapa Nzoia ikiisha, mimi nakuja hapa. Mpaka wakulima wa miwa wa kutoka hapa Nzoia, wa Bungoma, pia na wao walipwe kwa muda, kampuni ilipe wafanyikazi, na wakulima wapate bonus ya mambo yao ya miwa. Na mimi nashirikiana na hawa viongozi wote katika harakati hiyo. Mimi vile vile nataka niseme, mbali na hiyo mambo yote nimesema, ni mambo ya afya. We must be honest with ourselves. Watu wengi all these years wanaingia kwenye umaskini kwa sababu ya gharama ya hospitali. Wengi wanauza ng'ombe, wengine wanauza shamba, wengine wanafanyiwa harambee. Hapa sisi wote viongozi unaweka kwa WhatsApp group, kuna mama fulani yako na ugonjwa wa figo, kuna mama fulani, na ndio tukasema we must fix hii universal health coverage. Ilikuweko katika serikali ya NAC, ilikuweko katika serikali ya Jubilee, ilikuweko katika manifesto ya Azimio,
ilikuwa kwenye manifesto ya Kenya Kwanza. So this is the time we're going to implement it. Na mimi nafurahi ya kwamba Wakenya wameanza kujua ya kwamba the universal health coverage under Taifa Care is the solution we have been looking for to deal with the health challenges that we face as a nation. Na washukuru watu wa Bungoma kwa sababu naona hapo nyuma mulikuwa karibu namba 15. Nasikia sasa kufikia wiki hii muko nambari 7 katika wananchi wanaojisajili. Tuko na wananchi milioni 17 tayari wamejisajili. Tunafungua shule Jumatatu. Nauliza kila mzazi, kwa sababu tunataka watoto wetu pia wawe katika mpango yetu ya matibabu. Wewe kama mzazi utambulisha watoto wako, useme huyu mtoto ni mtoto wangu namba fulani, huyu mtoto wangu wako darasa fulani, ili tuwe na mpango kamili ya kushughulika na mambo ya afya ya Wakenya wote. Hapo nyuma tulikuwa tuna mpango ya watoto wa shule ya sekondari, ilikuwa inaitwa Edu Afya. Lakini sasa kwa mpango huu wa Taifa Care, hii ya universal, tumesema watoto wote, sio wale wa sekondari peke yake, hata wale wa chekechea, the ones in ECD, the ones in primary school, the ones in secondary school, they must be registered under our universal health coverage so that we can have a comprehensive medical plan and health infrastructure for our nation. Kwa hivyo, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nataka mwisho niseme ajira kwa hawa vijana wetu ni jambo la muhimu sana. Na tulikubaliana lazima wakati tunapanga mambo mengine tupange pia ajira ya hawa vijana. Tukiendelea saa hizi mambo ya universal health coverage, nimeongea na viongozi wa hapa, mambo ya affordable housing hapa Bungoma inaendelea, mambo ya markets hata Chwele hapa tulianzisha tarehe 3 Disemba, a month ago. Tumeanza kujenga ile soko niliahidi watu wa Chwele. Na niliwaambia mjumbe wenu huyu Majimbo. Si ndio bwana Majimbo? Inaendelea. Mjumbe wenu ana confirm. Na tuko na soko zingine 15 za hapa Bungoma ambazo tunajenga. Tumeweka zaidi ya shilingi bilioni 1 so that we can have market infrastructure to support our farmers and to make sure hawa mama boga na wale wengine wote wanafanya kazi mahali kuna heshima, maji, usafi, ndio tuweze kukuza MSMEs huku mashinani. Hiyo kazi yote ambayo nimetaja hapa ni kwa heshima ya mzee Dominic aliyenipatia kura yake. Angependa kujua ile kura yake alinipatia nimefikisha wapi kazi tulikubaliana. Mzee, hapo ndio nimefikisha hiyo kazi. Na nimeshukuru sana kwa usaidizi wako. Na hata mama wakati amesafiri, that is report card mahali imefika. Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, story, Kasongo, Sakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Sakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Sakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe ujakuwa Sakayo utatembelewa na Mungu namna gani? So ya muhimu jameni, ndugu zangu wa Kenya, is to work together, kushirikiana. Na ndio sababu tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya mirengo, kuna haja ya kugawana. Kuna watu wanakasirika sana ati kwa sababu Wakenya wamefanya kazi kwa pamoja wanakosa mahali ya kupeleka fitina. Sasa wewe utaki Wakenya wafanye kazi pamoja. Unagawanya watu kwa misingi ya kabila. Unagawanya watu kwa chuki.
unagawanya watu kwa mambo ambayo hayafai. Let us work together, tushirikiane. Hii taifa la Kenya likifaulu, litafaulu pamoja na sisi zote. Hii taifa la Kenya lisipofaulu, sisi wote tunaathirika. So we must join forces, we must work together, and I must thank all the leaders who have agreed that we work together in the best interest of the Republic of Kenya so that we can have a greater nation that all of us can belong to. Niwaambie ndugu zetu ambao wametutembelea kutoka nchi majirani, msikuwe na wasiwasi. Hivi ndio biashara ya Kenya inaendelea. You know? Hapa sasa ni kama jikoni. Unajua jikoni unaweza kufikiri mambo imeharibika, iko moshi, iko jasho, lakini ugali itaiva. So ndio hivyo tunasukumana nayo kiasi hiyo. So good people, nataka nimshukuru askofu wetu kwa kutuvumilia. Nataka nishukuru mzee na familia kwa kutupokea hapa ndio tuweze kumuenzi mama, kumshukuru kwa mchango wake kwa familia hii, kwa kaunti hii na kwa taifa letu la Kenya. Ndugu zetu wa nchi, mkirudi nyumbani mpeleke salamu zetu nyingi za kutoka wa Kenya na muwaeleze tuko watulivu. Tuko watulivu. Mambo tu ni hivyo. So I want to say again to my brother Moses Wetangula, team and family, thank you very much for being great friends to us, and thank you for your contribution as leaders, as a family, to the development of our nation and to the leadership of Kenya, and to all the other people who have come here. Asanteni sana. Tunawatakia baraka ya Mungu kwa jamii ya hapa Oriomuno. Nyasaye mulinde na Mungu awabariki sana. Thank you very much.